The stage has now been reached where the initiative is in the hands of the freedom fighters and total victory is certain. On our part, we have given and we continue to give whatever assistance we can to the National Assembly of Freedom Fighters so that the effective movement will come. Amen. And we continue to give. Amen. Amen. Yeah. Amen. Amen. Yeah. Amen. Amen. Tunakushukuru kwa yote mazuri ulotufanyia. Isafari ni yetu sote, leo mwenzetu natangulia. Nenda, nenda salama, tutaonana kesho kiyama. Pole ni ndugu na jama, pumzika unayacha alama. Mungu Baba wa mbinguni anaitoa ndo ametoa. Umetuacha na uzuni, tumeshikwa na butwa. Ukupoteza kipenzi cha wengi, ulopambana kwa ajili ya wengi. Mungu akulaze mahara pema, umeondoka bado mapema. Kama sio juhudi zako Mkapa, jengo jipya la bunge Dodoma tungeripata wapi? Oh, kama sio juhudi zako Mkapa, na uwanja wa taifa tungeupata wapi? Na kama sio juhudi zako wewe Baba, na daraja la Mkapa tungeripata wapi? Oh, amen. Amen, amen. Oh, amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Nenda salama kipenzi. Nenda. Amen, amen. Baba, nenda. Amen, amen. Tunakupenda. Amen, amen. Nenda, Baba, nenda. Makuli vizuri ya vidumu, kazi ya Mola uwezi kuilaumu. Ulipambana na nao zurumu, vita zidi ya rushwa. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi. Taifa zima tunaria, kukurudisha ndo hatuwezi. Kama sio juhudi zako Mkapa, uchumi imara tungeupata wapi? Oh, kama sio juhudi zako Mkapa, ukweli na uwazi tungeupata wapi? Oh, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Nenda salama kipenzi. Basi nenda. Amen, amen. The nationalists who fight and die, and those countries which support them, would not opt for armed struggle if the objective could be realized by means other than war. Very regrettably, all other means to achieve that objective in Zimbabwe.